jamii ya Watanzania imekuwa ikiwaelewa watu wenye ualbino kitofauti sana. Wamekuwa hata wengine wakisema kwamba albino ni laana kutoka kwa Mungu. Familia inayempata mtu albino ni familia iliyolaaniwa. Tena hata wanasema kwamba albino huwa hafi, anapotea tu. Na wengine wanasema albino wala huwa hana maisha, wanakufaga tu wakiwa wadogo. Wengine wanasema ukimgusa albino utakuwa albino na wewe. Wengine pia wanasema kwamba albino ni mkosi. Imani mbaya potofu zote ambazo kwa kweli sio ukweli, ni kwa sababu tu hawamjui, hawajui ni albino anapatikanaje. Jina langu ninaitwa Sister Martha Edmund Mganga. Albino Peacemakers nilianzisha kwa kusudi la kuwaelimisha jamii ili kumtambua albino. Huduma hii nimeifanya kwa sasa ni miaka 25. Kwa hiyo nimekuwa nikiwatembelea moja mmoja kwenye familia, hata mashuleni, ili kuelezea kuhusu albino ni nani. Na kwa sababu hiyo nimeona kwamba iko hitaji kubwa la kuielimisha jamii kuhusu kumtambua albino kutokana na hizi imani potofu zote ambazo zimekuwa zikienea zikisemwa hapa na pale. Na hata kwa kipindi hiki sasa cha miaka hii ya kuanzia mwaka 2006 pamekuwa na mauaji ya albino kutokana na imani potofu ya kwamba viungo vya albino vinasababisha utajiri. Kwa hiyo wale watu wanaotaka kupata utajiri kwa haraka bila kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa, wamechukua njia za mkato, wamekwenda kwa waganga wa wachawi ambao wamewadanganya hao watu na kuambia kwamba ukitaka kuwa tu tajiri wewe pata kiungo cha albino. Kwa hiyo pamekuwa na mauaji mengi sana kwa albino. Karibu watu hata 80 wameuawa na wengine kupoteza viungo vyao kutokana na imani potofu. Watu wenye albino Tanzania wanapatwa, wanakumbana na changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza ni ubaguzi katika jamii. Hawapati ushirikiano wa karibu kwa sababu wanaonekana kama vile sio watu wa kawaida. Na tatizo, changamoto nyingine ambayo wanapata ni swala la elimu. Albino wengi hawaendi shule. Wana moyo wa kwenda shuleni, na wanapokwenda wanakatishwa tamaa na mambo yafuatayo. Albino anauoni hafifu. Hawezi kuona vizuri ubaoni, na unakuta anakalishwa huko nyuma, kwa hiyo haoni ubaoni. Na anakuwa anaonekana kama vile hana uwezo mzuri darasani. Na changamoto nyingine ni kuhusu afya. Kiafya albino anapatwa na matatizo ya ngozi ambayo ni haswa yanasababishwa na jua. Kwa hiyo unakuta albino huko vijijini wana shida sana ya ngozi, wana vidonda vinavyoleteleza kansa, lakini hawawezi hata kwenda hospitali kwa sababu hospitali ziko mbali na wala hawana uwezo hata wa kulipa nauli ili waweze kwenda huko kutokana na hali yao duni ya kipato. Amani inaanzia katika ngazi ya familia. Kuanzia pale pale albino alipo, anahitaji amani, maana anahitaji kukubalika, kupata ushirikiano kama binadamu wengine, na ndio inakwenda hadi kwa mtu wa pili na hata watatu, kuanzia ngazi ya familia, kijiji, hata kuingia kwenye serikali. Kwa hiyo ndio nimeona kwamba kuna haja na umuhimu mkubwa wa kuwa na mkanda huu wa video ili tuweze kuzunguka kwenye vijiji kuielimisha jamii kumtambua huyu mtu mwenye albino kwamba ni mtu kama watu wengine, na kwa hiyo anastahili kupata amani, anastahili kupata ulinzi, anastahili kupata kila kitu kwa kama ilivyo kawaida ya haki za binadamu, kuanzia pale pale nyumbani alipo hadi kwenye ngazi ya serikali. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Dr. Nelson Roa, nafanya kazi katika hospitali yetu teule ya wilaya Mgumu, Serengeti. Mimi ni daktari wa ngozi. Sasa
nakwenda kuongea nanyi watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa watu ambao wana ulemavu wa ngozi, inashika zaidi ulemavu, inashika ngozi na inashika upande wa macho vile vile. Na hao watu wenye ulemavu wa ngozi ni watu kama sisi tu, na wanaweza wakaishi muda mrefu kama sisi, na akili zao ni sawa sawa na za kwetu. Hakuna anayeweza kupungukiwa akili au uwezo wa kuzaa watoto na kupata watoto wangapi. Na vile vile umri wake wa kuishi unapungua tu kutokana na kuathiriwa na jua. Ugonjwa wa ulemavu wa ngozi ulianza zamani sana. Wakati tangu binadamu anaumbwa katika uso wa dunia. Ugonjwa huu wa ulemavu wa ngozi unashika wanadamu na unashika na wanyama vile vile. Na watu wanaoshikwa na ugonjwa huu, wao wanaonekana ngozi yao inaonekana ni nyeupe kuliko kawaida, tofauti na watu wengine. Vinasaba vya kutengeneza rangi ya ngozi ni sawa na vinasaba vile ambavyo tunarithishwa kutoka na wazazi, ambavyo wakati mwingine ukizaliwa na baba ambaye ni mrefu au mama ambaye ni mfupi, unaweza ukafuata urefu wa mama au ukafuata urefu wa baba. Ndivyo hivyo vinasaba hivyo vinatupa rangi ya ngozi. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa kurithi kutoka kwa wazazi, ambao wazazi wote lazima wawe na vinasaba, ndipo ugonjwa unaweza ukarithishwa. Lazima kila mzazi awe na vinasaba. Baba awe na vinasaba hivyo, alafu na mama awe na vinasaba hivyo. Na hapo ndipo mtoto ataweza kuzaliwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi. Na wakati mwingine unaweza kukuta wazazi wote wana vinasaba, lakini wakati wa kutungwa mtoto, vinasaba hivyo visiende kwa pamoja na mtoto asitokee mwenye ulemavu wa ngozi. Na ndo maana unakuta katika familia moja, watoto wengine wanazaliwa ambao wana ulemavu wa ngozi na wengine hawana kabisa. Lakini kama baba tu au mama tu ndiye ana vinasaba, mtoto hatazaliwa na ulemavu wa ngozi. Jina langu naitwa Saidi Idi Magera, ni mwenyekiti wa chama cha Albino mkoa wa Mara. Nyumbani ni Musoma mjini, lakini kwa sasa makazi yangu ninaishi mjini Mugumu, wilaya ya Serengeti. Lakini nimelelewa vizuri na wazazi wangu baada ya kuwa nimezaliwa, japokuwa wazazi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi wakati wakinizaa mimi kama albino, kwa sababu jamii iliyokuwa ikiwazunguka ilikuwa ikiwatazama kwa picha ambayo ni tofauti kabisa, walionekana kama wamezaa kiumbe cha ajabu. Kwani nimesoma katika mazingira magumu sana kutokana na hali halisi ya albino kuwa ni mtu ambaye amekuwa akikabiliwa na uoni hafifu. Kwa hivyo anapokuwa darasani kuna changamoto ya kutokuona ubaoni. Kwa hivyo basi nililazimika kutafuta namna ambavyo nitaweza kusoma vizuri ili niweze kwenda sambamba na wanafunzi wengine darasani. Walimu waliweza kufahamu madhaifu yangu upande wa ngozi yangu, na hivyo waliniruhusu kusoma shule aliyokuwa nimevaa mavazi ya shati zenye mikono mirefu na suruali. Lakini pia waliweza kuniruhusu kutokusimama mstalini wakati wa kutawanyishwa kutokana na kuhofia hali ya jua. Kwa hiyo nilibahatika kupata na binti mmoja ambaye tulikuwa tunasoma naye katika mafunzo ya dini, nikampenda. Lakini namna ya kumweleza nikawa nashindwa kwa kuhofia kuwa mimi ni albino.
kwamba labda hawezi kunikubali. Lakini nashukuru nilishindwa kumweleza moja kwa moja, lakini nilimwandikia ujumbe wa kumweleza kwamba mimi nampenda na kwamba ninaomba anikubalie tuoane. Baada ya kuwa amepata ujumbe wangu aliridhika, akanijibu kwa barua kwamba amekubali na yuko tayari kuolewa na mimi. Jambo hilo lilinifurahisha sana. Wazazi wake walipinga. Wakasema, kwa nini uolewe na albino? Kwa nini uolewe na mtu kama huyu? Lakini yule binti aliwaambia, mimi huyu ndio nimempenda. Kwa sababu nimempenda na yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo mimi nimempenda huyu na siko tayari kuolewa na mwingine zaidi ya huyu. Kwa hiyo ilionekana kwamba yule binti hoja yake imekuwa na uzito. Tulifanya sherehe. Sherehe ambayo ilihudhuriwa na watu wengi sana ambao walikuwa hawaamini kwamba inawezekana albino akamuoa mwanamke asiyekuwa albino. Kwa hiyo kutokana na picha hiyo tuliweza kuoana na yule binti na tumeishi vizuri kwa mapenzi mazuri, akinipenda vizuri, wala hakuwa akininyanyasa kwa hali yoyote. Huyo mtoto tumempata mwaka 1992 na sasa hivi mtoto huyo amemaliza kidato cha 4 na amefanikiwa kupata chuo cha afya. Na mwaka 2000 tulijaliwa kupata mtoto wa kiume ambaye sasa hivi yuko darasa la 6, anaitwa Idi. Na pia mwaka 2003 tukaweza kupata naye mtoto mwingine ambaye anaitwa Selemani, yeye yuko darasa la 3. Na hao watoto sio albino na mama yao pia sio albino. Lakini pia katika swala sasa la mahusiano ya kibiashara, mimi ni mjasiriamali na ninashughulika na biashara ya samaki. Nashughulika na samaki wakavu. Nimekuwa na mahusiano mazuri na wateja wangu wanaonunua bidhaa zangu na wale ambao mimi nanunua bidhaa kwao. Kumekuwa na ushirikiano mzuri na hakuna namna yote ambayo wamekuwa wakininyanyasa katika eneo langu ambalo nafanyia shughuli zangu. Kimsingi kwa kweli watu wananipa ushirikiano mzuri. Na ukizingatia kwamba sasa hivi jamii imeanza sasa kuelimika na kutambua kuwa albino ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kwa hiyo nina mahusiano mazuri tu katika jamii ninamoishi. Japokuwa changamoto za hapa na pale bado zipo, lakini nashukuru Mungu katika swala la mahusiano ninaendelea vizuri na jamii. Mimi naitwa Yusufu Nyakiriga Nyakirangani, ni mwenyekiti wa tiba za asili katika mkoa wa Mara. Mimi naitwa Ali Hasani, ni katibu wa tiba asilia mkoa wa Mara. Kazi ya tiba asilia nimeanza mwaka 84 mpaka sasa naendelea nayo. Mimi kwa uelewa wangu kuhusu albino, ni binadamu kama binadamu wengine. Na kama atapatiwa elimu kama watu wengine, akawezeshwa, anaweza kufanya mambo mazuri kama wanavyofanya watu wengine. Napenda kuiambia jamii kwamba itambue tu kwamba albino anazaliwa kama anavyozaliwa mtoto ambaye si albino. Na ana uhuru wa kuishi kama mtu mwingine wa kawaida anavyoishi. Vile vile kama ni wa kiume, ni ruhusa kuoa kama wanavyooa watu wengine kwa mujibu wa sheria na mila zetu za Kiafrika na katika dini zetu. Lakini kwa kupitia hii ni kwamba marubini bali popote na wenyewe wajiamini kwamba ni sehemu ya jamii, asijitenge kwamba mimi labda nimetengwa, atakuwa amejitenga yeye mwenyewe. Nilipomaliza shule nikapata rafiki. Kwa kweli alinipenda na mimi nikampenda. Mpaka tukapanga mikakati ya hatimaye tukafungane ndoa. Kwa kweli tuliishi naye vizuri mpaka Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata watoto wetu, tukaendelea kuishi vizuri bila matatizo na mapenzi yakaendelea kama kawaida ndani. Baadaye ndio Mwenyezi Mungu akawa ametoweka duniani huyo mzazi mwenzangu.
kwa kweli aliniacha nikiwa na watoto wadogo. Nikahangaika nao watoto, nikafanya biashara, kaanza kupika vitumbua, nikawa nauza, nimeajiri mfanyakazi akawa ananiuzia hivyo hivyo, watu wangu bado wadogo, timu ikawa kubwa, nikaanza kuwapeleka shule. Katika changamoto nyingine niliyoipata, nilikuwa na rafiki yangu mpenzi wa kike. Yaani nilikuwa tunapendana naye sana. Akaniambia hivi, rafiki yangu Sada, naona unahangaika sana. Unahangaika. Kuna mtu amekuja. Anasema umpe kidole chako au kiungo chako chochote kile cha kwenye mwili wako. Atakupa hela nyingi. Yaani utapata hela, yani umaskini wako wote utakuishia. Na wala hii biashara ya mayai, vitumbua nini, vyote utaacha. Yani hautafanya biashara kama hiyo. Nikaambia mimi, kama mimi, Mwenyezi Mungu ameniumba hivi. Na viungo vyangu vyote. Siwezi nikakata kiungo hata kimoja, wala kidole changu au mguu nikakata ili nipate utajiri. Siwezi. Nitahangaika hivi hivi ninavyohangaika. Mwenyezi Mungu hatanipa riziki. Nitapata kwa baadaye. Nikafanya tena biashara zangu hivyo hivyo. Nikabadili tena mradi wa mayai, nikabuni biashara nyingine, nikauza majamvi na matenga, miko. Basi watu wangu nikawapeleka, walivyomaliza darasa nikawapeleka kwenye ufundi. Mkubwa akawa dereva wa bochi, mdogo huyo anemfuata mkubwa akawa fundi pikipiki. Kwa kweli katika familia yangu watu wangu wananipenda sana, hawaninyanyasi. Kwa kweli wanapohangaika katika mzunguko wao wa maisha, riziki wanaipata wananiletea. Mama hiki, mama zawadi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Imani nyingine potofu ambayo imejengeka katika jamii ni kuwa sehemu za mwili wa watu wenye ulemavu wa ngozi ni kuwa ina thamani ikichanganywa na dawa fulani kwa ajili ya kujitafutia utajiri. Lakini kisayansi inaonyesha wazi kuwa wagonjwa wenye ulemavu wa ngozi wana miili yao ni sawasawa na watu wengine, mifupa yao ni sawasawa na watu wengine. Kila sehemu ya mwili ni sawasawa na watu wengine. Tofauti tu ni ngozi yao ndio inaonekana kuwa ni nyeupe zaidi kuliko watu wengine. Kwa kuhakishia jamii au kwa kuelimisha jamii upande wa wanayotafuta utajiri ambayo unawadanganya. Lakini mimi nadhani mtu asidanganywe. Sisi katika sisi tiba za asili ni mwiko sana kwamba unapokabidhiwa uganga, kosa la kwanza unaambiwa usiue. Ukiua ina maana uganga wako unafanya nini? Unakufa. Kwa hiyo kwa kupitia hiki kijombo ni kwamba mtu yeyote asidanganyike kwenda kwa mganga hapo hapo amepigwa kabari ambayo haiweleweki. Na wale wanaenda kutafuta uganga, mimi nadhani na laani kuanzia kupitia hiki kichombo. Na jamii nisikie kabisa, na dunia nisikie, na serikali nisikie. Miaka 82. Na kazi yako? Na kazi yangu mimi ni mkulima tu. Unapata kwa wanasema napata hawa watoto sio wamezaliwa na wagou na Waafrika. Wewe umepata mimba kwa wazungu. Ndiyo kazaa hawa watoto. Nikaa nafukuzwa. Anasema utatunza matoto yako hayo. Bali washangaa watu, kila mtu anashangaa. Anasema sasa wewe leo na watoto gani hawa? Watakusaidia nini hawa? Nikasema jamani, sasa nitafanyaje? Mungu alionipa, mimi nashukuru. Mimi nimepewa, ni wangu. Na nitalea tu. Na Mungu amenisaidia, wanangu ni hawa. Nimelea. Kunde, choloko, kila kitu, matunda yote, mahindi. Nikupata, ndiyo hicho kitu, nitauza kidogo. Natumia wanangu, tunakula. Na mmesomesha,
ada nimelipa kwa jembe tu. Hakuna kitu kingine, ni jembe tu. Ni jembe tu. Napata mazao polini kwa kulima lakini kwa mikono hii. Najivunia elimu walioipata hawa ndugu. Inanitunza na jamii yote. Hawa. Ndio najivunia sasa. Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Edward. Umri wangu ni miaka 48. Kazi yangu mimi ni mkulima na ni mwalimu wa watoto wadogo nursery school. Kwa wastani, kwa maswali madogo madogo kama hayo, kipindi cha nyuma walikuwa wananisumbua. Lakini baada ya mimi kwenda chuo na kumaliza elimu yangu kuwa mwalimu mwenye kila kitu, niliporudi kituoni nimefanya kazi yangu bila maswali ya aina yoyote. Na wanaona ubora wa kazi yangu, yani wanaona faida yake. Kwa hiyo wananiamini moja kwa moja kwamba nafanya kazi yenye uhakika. Ninaitwa Sister Martha Edmund Mganga. Nina miaka 51. Mimi nilizaliwa kwenye familia ya watoto jumla 13. Na watoto wanne walifariki, tukabaki 9. Maana sisi watoto ambao tulikuwa ni weupe albino, tulionekana kama ni familia ambayo imelaaniwa. Kwa sababu kwanza mimi ndio nilikuwa albino wa kwanza, nilionekana kama mimi ndio nimekuwa mkosi, nimesababisha hata huyo mwingine tena amezaliwa kwenye familia hii. Mimi ninakumbuka kwamba tangu nilipoanza kukua, kama historia ya mwanzo alivyosema huyu dada yangu, kile tumepitia kwenye mazingira magumu, hasa hasa mazingira ya kutengwa, kutothaminiwa. Kama vile anavyokuambia, hata shuleni tumepata shida sana. Manake hata mwalimu alikuwa hana, yani anatuona sisi ni wale tunayesumbua, manake hatuna maana. Hata ukimwambia mwalimu nina shida hii, hakusikilizi, kinachofuatia ni kukupa adhabu. Labda siku utafanikiwa ni pale mwalimu atakapoamua kusoma imla. Manake utasikia na kuandika, lakini kinyume cha hapo ni hakuna kitu. Tunakuwa na vidonda vikubwa, tunashinda juani, tunaenda shuleni hatuna mwamvuli. Kule shuleni tunapelekwa kwenye mashamba ya shule, tunashindishwa huko, tunalima, tunarudi jioni, tumeshaiva mwili wote. Lakini Mungu ndiye aliyetusaidia sisi tumekuwa mpaka tumefikia umri huu. Na pia mazingira ya nyumbani, tumeishi kwa shida hivyo hivyo. Kwa sababu baba alikuwa kwa wastani hatupendi ile kwamba kusema kama watoto hawa weusi wa kawaida. Manake alikuwa anaona kwanza kama sisi ni mzigo. Jamii naye tuzunguka wanamuuliza wewe kila siku hao ni watoto gani? Kwanza mke wako aliwapata wapi hao? Kila siku ya mama ni wa mateso. Amani hakuna. Ni ugomvi. Akianza ni kupigwa, tunafukuzwa, tunalala nje, tunarudi. Lakini tunamshukuru Mungu kama vile tulivyoongea kwa sababu tumekua. Kwa maisha ya familia yetu yalikuwa ni magumu. Lakini mama yangu kwa kweli hakutuchukia wala hakukata tamaa kuhusu namna ya kutusaidia. Kwa hiyo alivumilia akisemewa maneno yoyote, lakini sikuwahi kumuona mamangu amekasirika wala anaona kama vile amepata mzigo kuhusu kutupata sisi. Ngozi albino haiwezi kuvumilia jua kama ilivyo ngozi ya mtu mwingine, kwa sababu unakuta muda wote inakuwa ni laini, alafu haivumilii hata macho yake aweze kaona vizuri kwenye jua. Vile vile ni kwamba ngozi hii inaweza kupata vimelezi vya nini ya marazi bila kupata matibabu. Ina maana anaweza kawa na ukurutu kwenye ngozi yake ikamletea watu wakaona ana matatizo. Kwa majina naitwa Rosemary Samson. Ni mzaliwa wa Mgumu Serengeti. Kwa familia ya baba na mama, mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Tumezaliwa watoto watatu, mimi wa nne, lakini mimi ndo nimezaliwa mtoto albino kwa baba na mama. Upande wa wazazi wangu walikuwa wananipenda sana, na mama alikuwa na wake wenzake, lakini wale watoto ambao tumezaliwa nao pale kwa baba walikuwa wananichukulia kama mdogo wao, walikuwa wanacheza na mimi vizuri.
labda kwa majirani, watoto wengine walikuwa wananiogopa, lakini ndani ya familia walikuwa wananipenda, wananichukulia vizuri. Ndio nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Nilipoingia shuleni walimu walikuwa wananipenda sana, wanafunzi wengine walikuwa wananipenda. Kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wananiogopa, walikuwa wataki kucheza na mimi, lakini mwalimu alikuwa akitupatanisha kwenye michezo mbalimbali. Tunaendelea kuwa nao pamoja. Nilipomaliza darasa la saba nilipata marafiki wengi wa kike na wa kiume, tulikuwa tukisaidiana kwenye masomo, na nilibahatika kuingia sekondari nikasoma kidato cha kwanza mpaka cha pili. Baba akafariki, sikuweza kubahatika kuendelea na masomo ya sekondari kwa sababu sikupata mtu wa kunilipia ada, na nilifikia hapo ndo nikawa nimepata kijana mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu akaamua kunioa. Nilipoolewa nilipata changamoto zifuatazo. Kwanza, yule mwanamke alikuwa ananiona kama mimi ni mkosi ndani ya familia, lakini upande wa familia ya mume wangu walikuwa wananipenda sana. Niliolewa nikabahatika kupata watoto wanne na wote hawakuwa albino. Nimezaa watoto waliokuwa kimfanana yule baba. Changamoto ambazo ninaziona baada ya mume wangu kufariki, kwanza kabisa nimepata mzigo mkubwa kulea watoto. Nikiwa kama mama wa familia nimejitahidi kadri niwezavyo. Nimepata marafiki zangu ambao waliniweza kunipatia mtaji, naendesha biashara ndogo ndogo ili niweze kuwapa mahitaji watoto wangu. Na ninaomba ndani ya familia au jamii inayotuzunguka iwawezeshe mama wa albino waweze kuwa na kipato cha kuweza kuwapatia familia zao. Na vile vile ninajitolea kutafuta biashara ndogo ndogo ili niweze kuwapatia mahitaji na waweze kupata elimu bora ili baadaye waje wanitunze na mimi. Mungu aliweza kunipa vipaji mbalimbali, naweza kuimba, kucheza, ninaweza nilikuwa nacheza shuleni mpira. Ninaweza kuandika vizuri sana ambavyo kweli ukiangalia unaweza ukasema si mwandiko wangu, lakini mimi nafikiri kwa jamii iweze kuwasaidia watoto albino kuwaingiza mashuleni, waweze kusoma, wapatiwe elimu bora. Na nafikiri wanawake wote albino tukiwezesha kwa pamoja tunaweza. Watu wenye ulemavu wa ngozi katika nchi yetu, nimesema wanapoteza maisha mapema, wanafariki katika miaka kwenye miaka 30 hivi. Lakini ngozi zao wakitunzwa vizuri wanaweza wakaishi kwa muda mrefu kama wanadamu wengine. Ukiniuliza kitu cha muhimu zaidi katika kukinga ngozi yetu sisi wenye ulemavu wa ngozi, cha muhimu zaidi ni kujikinga na jua ili tuweze tusidhurike na kupata kansa ya ngozi. Ukisubiri kupata magamba ambayo kutokana na kuathirika kwa kuangamizwa na jua na baadaye kwa kansa, tunaweza tukatibu kama madaktari, lakini kuna ugumu wake na inawezekana tusifanikiwe kwa kiwango kinachoweza kustahili, na inaweza ikafanya maisha yako yakawa mafupi na mtu akapoteza maisha kutokana na ugonjwa wa kansa. Kwa majina naitwa Diana Chien, natoka wilaya Roria kwa Mara, nasomea Kenya shule inayoitwa St. Paul's Nyankondo. Niko kidato cha 4. Nilipofika miaka 4 nimepelekwa shule ya msingi, nikaanza chekechea. Nilipokuwa pale, walimu, wanafunzi wenzangu hawakunielewa sana. Wengine walitoa imani potofu, wakaniambia kuwa hawezi wakala na mimi sahani moja, hawezi wakaniguza maana yake watakuwa albino. Nilipoenda, nilienda shule inayoitwa St. Lucy, ilikuwa ya Wakatoliki. Nilipofika pale, niliwakuta wenzangu tunaofanana nao,
nikakuta vipofu na walemavu wengine. Nilikaa na nikakuja kujua kuwa mimi ni kama wengine, bali sio walivyokuwa wanasema watu. Nilisoma mpaka darasa la 8 bila kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani waliokuwa wananitukana wakaniona kweli nimekuwa mkubwa, nimekuwa msichana wa umri zake. Wakaniuliza, siku hizi kweli umekuwa sawa?" Kaambia, "Nimekuwa sawa na hata zamani nilikuwa sawa, vile tu hamkugundua kuwa nilikuwa sawa." Nimemaliza shule, ninasubiria kwenda sekondari. Kaniambia, "Soma kwa bidii, uje utusaidie na sisi." Kaamua kuwa nitawasaidia, ngoja nisome kwa bidii na mniombe Mungu kuwa nisome kwa bidii ninavyosema. Kiwa kidato cha 3, ilionekana kuwa walimu hawakunielewa sana. Darasani waliniweka nyuma, nawaambia sioni ubaoni, inabidi nikae mbele. Sasa nilipofika kidato cha 4, nimeenda nikaelezea vizuri ofisini, wakanielewa. Nimekuwa na marafiki, ninasoma mpaka sasa. Mwezi wa 10, wa 11 nafanya mtihani wangu na naondoka. Na ninasoma vizuri na Mungu amenijalia akili, sijaona shida yote. Shida ilikuwa mwanzoni walipokuwa wananitukana, wananiambia mambo ya ajabu. Lakini nawaambia nina akili, tena nambari ya kwanza sikosi darasani. Tena ninasoma kama wengine, mimi ni kama nyie tu, hakuna utofauti. Wengi wetu wamefikiria wagonjwa wa ulemavu wa ngozi kwa wana akili pungufu. Lakini kama nilivyoeleza mwanzo, sio kweli kabisa. Wengi wote wana akili sawa sawa na sisi. Kitu kinachotokea wanapo kwenda mashuleni ni kuwa wana uwezo mdogo wa kuona kutokana na ulemavu huu kuathiri macho yao. Na hivyo kutokuona maandishi vizuri kutokana na mfumo uliopo. Mimi naitwa Paulo Kihengu, ni mwenyeji wa Masinki, wilaya ya Serengeti. Na watoto 7. 3 albino, 4 wa kawaida. Kwa jina naitwa Faustina Mkami. Mtoto wangu wa kwanza albino anaitwa Julius. Wa pili anaitwa Beatrice. Na watatu anaitwa Hamisi. Wa kwanza ndio niliona ajabu, wa pili nikaona ni kawaida tu, nikawa nimeshawazoea. Tofauti ya hawa na wale au? Hamna utofauti ninavyofikiria. Tofauti hao ni walibino ni tofauti na huyu. Alafu hawa ngozi yao ni laini. Mradi akijikwa hata na kijiti kidogo anacheza cheza kwenye vijiti huko ni kidonda hakiwahi kupona kama wenzetu hao. Hapo tulikuwa tujaelewa tatizo ni nini, isipokuwa tulipopata elimu tukafundishwa. Awali hatukujua kwamba jua linawaathiri ngozi yao. Walikuwa nakaa juani, wakiumia tunafikiri labda kidonda ni hali yao ndivyo ilivyo. Tulipopata elimu ndio watoto wakaanza kuwa ngozi ya kawaida ikalainika na vidonda pia vikaisha. Yaani kazi za kila siku tulikuwa tunapata shida sana. Maana hata kwenda shamba lazima tuende na mke wangu na watoto. Tunalima, watoto wako jirani hapo kwa ajili ya ulinzi wao. Yaani kwa sasa labda ndo tumepata unafuu kidogo kwa sababu bado tuna mwingine. Wawili ndio wameenda shuleni. Bado kuna mtoto mmoja. Shapeleka shule msoma msengi. Pale walivyokuwa wakisoma pale hawaangalii mambo ya ubaoni, walikuwa wanawaeka mbali mpaka wasogere karibu na ubao. Baadaye ndo walikuja tukawahamishia msoma, sasa hivi maendeleo yao yanaendelea vizuri. Mimi nilijua labda akili yake ndiye ilivyo, hawezi kufahamu chochote. Lakini baadaye tulipata elimu, kumbe wakikaa mbali na ubao hawaoni mwalimu alichokiandika pale mbele. Alivomweka pale mbele alimwandikia asome ubaoni akashindwa kutambua. Lakini alivomsogeza pale jirani, mtoto alifahamu nini ameandikiwa ubaoni. Walimu walikuwa wafahamu labda matatizo yao. Kwa sababu na wenyewe wanasema tangia waanze kufundisha wajapambana na watoto wa aina ile. Kwa hiyo walikuwa wafahamu tatizo lao ni nini.
Kwa kweli hapa mazingira tunayokaa hatuamini kukaa na watoto hapa, ndio maana tukawapeleka kwenye usalama pale, kwa sababu pale kuna ulinzi. Hapa kipindi tulikuwa tunaogopa madini yako jirani, mara gari ziji hapa. Paka sasa kuna wengine baadhi ya vijiji jirani wanakuja kama siku ya mnado, wanakuja kushangaa kuangalia watoto. Mimi baada ya kuwapeleka shuleni natarajia wasome ili waje wapate kazi, wajisaidie kwa maisha yao ya mbali. Mama binada huyu nini albino, kwamba akifa sijui analeta kitu gani, lakini najua anapokufa anakufa kama binadamu wengine, anazikwa. Ndio hata mimi nilivyowaambia ndugu yangu, ile alipokufa alizikwa na akazikwa vizuri na akafanywa sherehe vizuri kama binadamu wengine, na tulilia. Si kwamba albino ni shetani anapotea, pana. Hiyo ni imani ambayo si ya kweli. Albino ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kuna imani pungufu ambayo imejengeka kwa watu wenye ulemavu wa ngozi awafariki kama watu wengine. Lakini ni wazi kwamba kwa hao nao wana, inapofikia umri wa kufa anakufa kama binadamu wengine tu, sio kwa wanapotea bila kujulikana wanakoenda, wanafariki kama watu wengine. Tangu nimemwoa Sister Martha ni miaka 15 imepita. Lakini tunaishi vizuri, Mungu ametubariki mambo mengi tu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu. Naitwa Edmund George Mganga. Na miaka 55. Ni kwamba nilivyosema kwamba nimempenda Sister Martha, nikapeleka nyumbani salamu kwa wazazi wangu kwamba nimepata msichana mmoja ni Sister Martha ni albino, na pia nikapeleka picha zangu kwa wazazi kule Tanga, wakasema haina shida, kama umempenda basi muendelee tu. Edmund aliponiomba kunioa nilikubali, lakini nilimuuliza swali moja. Wewe unataka kunioa mimi? Mimi ni albino. Je, ndugu zako watanikubali? Kwa hiyo akaniambia, nilishachukua picha yako wakati ule tunaimba kwaya pamoja, na nilipeleka nyumbani na nimewashirikisha kuhusu wewe. Kwa hiyo wamekukubali, maana wanajua wewe ni mtu wa Mungu, ni mtumishi. Hakuna shida. Mimi na mume wangu Edmund hatukufanikiwa kupata mtoto. Na mimi hasa kwa kweli nilikuwa nasikia huzuni sana. Na mume wangu alikuwa anakosa pia amani akiniona mimi ninakosa furaha. Na hivyo mama mkwe wangu kwa kweli alinitia moyo sana. Akaniambia, usiwe na huzuni. Tumekupenda kama ulivyo. Kwanza sisi kwenye familia yetu tumebarikiwa sana kukupata wewe. Basi akaniambia kwamba wewe utakuwa mama ya watoto wengi. Utawatunza watu wengi. Na hata sasa ndivyo kweli ninavyoona. Nyumba yetu hii inajaa watu kila wakati. Wanatoka kila mahali, watoto ambao ni albino, wasio albino, wote wanakuja hapa. Kwa kweli ninamshukuru Mungu baada ya kumuoa Sister Martha ambaye ni albino, Mungu ametupa mambo mengi sana, ametufanyia miujiza, tunasema mireko. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwenye maisha yangu na Sister Martha, maana Sister Martha ni mchapakazi. Kwa hiyo na ni mtu wa kusaidia watu wengi sana kwa kweli. Kila mtu Sister Martha, kila saa Sister Martha nisaidie. Nashukuru na moyo wa kuwapenda watu wengine, kuwasaidia wanawapenda albino na ambao pia sio albino. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa upendo wake huo. Sasa tangu tulivyoana na mume wangu Edmund, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana. Na kila wakati tulipokuwa tukitembea pamoja naye, akikutana na rafiki zake, yeye ndio wa kwanza kunitambulisha mimi, kusema, anasema mimi wanamuita Edia, yeye ananiita Sister Martha. Sasa anasema huyu ni mke wangu Sister Martha. Mke wangu mzungu. Na tunapofikiri, watu wanafikiri kwamba mtu albino hawezi kuishi maisha ya furaha katika ndoa, hawezi kuwa na ushirikiano mzuri na majirani, au mume wake anamuonea aibu aibu,
au kule alikoolewa. Hapana. Inategemea tu vile ambavyo wewe mwenyewe utaishi. Ukiishi kwa furaha na kujiamini kwamba na wewe unafaa kama watu wengine, na mume wako ukimheshimu na yeye atakuheshimu na atakupenda na atakuthamini sana. Kwa kweli mimi Edmund ananithamini sana. Mimi Ali Hasani, katibu wa tiba asilia mkoa wa Mara, nazidi kuasa waganga wenzangu na watu wengine ambao kwa imani walizo limbikizwa na watu ambao si waelewa. Watambue kwamba utajiri hauji kwa kutumia kiungo cha binadamu yeyote. Awe albino, asiwe albino. Tambua kwamba huiki kiungo cha albino hakiletu utajiri, bali ule ni uwaji kama uwaji wengine. Hivyo basi, mganga wa tiba asilia kabisa ambaye amekabidhiwa uganga wake kihalali, anatibu kwa kutumia miti shamba, magome pamoja na majani ya miti. Hatumii viungo vya binadamu. Yeyote anayetumia viungo vya binadamu ni mchawi, si mganga. Kwa hiyo nawaasa ndugu zangu kwamba watambue kwamba uganga si kuwa mtu yoyote. Hakiwezi kaingia kiungo ikawa kama ni sehemu ya matibabu yetu. Jina langu ni Madaraka Nyerere. Mimi ni mmoja wa watoto wa Mwalimu Nyerere. Mimi ni mmoja kati ya watoto 8 wa Mwalimu Nyerere. Sina kumbukumbu nzuri sana kuhusu utotoni, wakati gani nilikumbuka kuhusu albino. Lakini nyumbani nina ndugu yangu ambaye ni mtoto wa baba mdogo ambaye alikuwa albino, na alifariki labda miaka zaidi ya 10 imepita sasa tangu amefariki, na amezikwa hapa hapa Butiama. Na yeye wakati amezikwa, mimi nakumbuka sasa tukio hili kwamba wakati wa kumzika pale kwenye yale mazishi, kulikuwa kuna watu wanasema kwamba albino huwa hawazikwi. Nasema huwa hawazikwi, sasa mbona huyu tunamzika? Wanasema huwa wanapotea tu. Lakini mbona huyu tuna, mbona sasa hivi tuko hapa tunamzika albino? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavisikia kwenye maisha, yani imani kwamba albino wako tofauti na watu wengine, lakini kama ni imani ambazo ni potofu na hazina ukweli wowote. Nimeanza pia kupata ufahamu zaidi kuhusu matatizo ambayo albino wanapata, haswa kutokana na matukio ya hivi miaka hivi karibuni, kwamba albino wanauawa wengi sana kwa matukio ambayo yanahusishwa na hizi imani potofu. Alafu jambo lingine ambalo Mwalimu Nyerere katika sera zake alisisitiza ni kupinga kwa nguvu zote ubaguzi wa kila aina. Na hiyo ilikuwa, yani hiyo ni kimsingi, tunasema kimsingi tu kwamba binadamu wote ni sawa, na huwezi kumbagua binadamu kwa sababu anaonekana tofauti, ana dini tofauti, ana jinsia tofauti, ana rangi tofauti. Kuelimisha watu kuhusu namna gani tunaweza kuishi vizuri zaidi na watu ambao ni tofauti na sisi. Labda tu tunakumbuka sasa, tunaangalia na maneno ambayo yamesemwa zamani kuhusu kutokubaguana, umuhimu wa kuishi pamoja kama binadamu.